tunapatikana katika teritoria ya Beni, tukiwa kwenye kiwanda ya chai hapa Butuhe. Leo Njo Leo TV kupitia siku kuu ulimwenguni ya chai, tunakutana na wakuu viongozi wa kiwanda, wanatuonesha namna gani kiwanda hicho kinatumika hapa kwenye teritoria ya Beni Butuhe. Hapa tunapatikana hapa tupo kazi yenye inafanyika hapa kwanza kuizina wakati mayani inatoka plantation cho reception kupokea mayani ngapi plantation natuma ngapi tutapata ngapi après ma opération za izinage sasa na huku iko sawa. 1 kilo ya chai ya kukauka tunaipata tukisha pesa hapa 4 kilo ya demi ya mayani ya mubichi kisha pale mayani tunaitandika hapa mayani balitosha kushina iko separate de la tige mère tukecha achililia vile pale kesho tutaikutisha kwa namna gani isha sasa honga. Sasa huku inamaliza kasi iko flexage iko ina dire 20 heures, normalement. Naturellement, 20 heures. Naturellement, nous sommes à Kuna Kura, à Kuna Nini, à Kuna. Ah, pas Kuna Kura, système de ventilation. Dani, tu n'as pas de tisa. Hey, hey, n'a pas, moi, Dani. Eh? Moukéko Kafukutu, il faut que tu n'as pas de tisa. Pour que ma yenne s'y roule, s'y roule, s'y roule. Eh? Aspect à ma yenne, à mon jour. Iba kesema usage hii utakuwa na shida ya kuisaga. Na ukisaga hii utakuwa na facility ya kuisaga. Na mayani haitatoka kule mu plantation tunaifikishia mu mashine kule kuisaga. Haitarege mzuri. Na kusoko tutapeleka kitu yenye hapata apresi. Juu specialiste yeye alei ferme. Batamletea kopo sana nusia itamvutia. Kumeza basi kupatia kitu yenye itakukifu dans ce premier temps. Ok, ok. Bon, ça. Machine ia, ii, nazile tatu za kufatana, choza nye zinatusaidia kusaga. Donc, kimani kinaingia umu, kitafika pale après 30 minutes, na nshu dire ya kumisaga. Kesema maeni rege mzuri, fauna isaga mu 30 minutes, au 20 minutes. Arizuma haiku natumika wazi. Hapa wakati natumika filme mashine yote nje pale hivyo na pia mume hizi ni meno kwa hii axe yenye nachuguruka huko meno yenye inapita katikati ya hizi maana inatoka mule nisha kunyangika bien sawa na mashine yenyewe ni taya rotorovane rotorovane zetoka pale. Inafuata shuki ya huku chini. Transporter huyu. Si transporter. Anavoye kule.
hii rulo wakati machine kwa marsh. Kuna jifokalize kumachine. Machine hii wakati iko wa marsh. Hii rulo inachunguruka hivi. Na hii hivi. Tuangalie tu pale kwa. Apretai. Kisha mpia hapa. Unati. Ama. Kisha inangapia pale. Kisha maani katoka pale. Naisha sakisa bien. Sawa. Donge hizi mashine za kupatana zinaendelesha kupata chai mwitu hidogo hidogo. Na chimayani kitasagika, kitasagika gizi chiko teke teke au kufungufu. Sawa. Ile operasyon kana taya oxidation. Yuko sa visamunyu. Visamunyu na menya. Mashine yaonekana pia. Visamunyu na menya. Kama uwe plonche mumai. Bina kama tarangi ya namna. Question ni kwenu. Inakuwa noir. Inakuwa noir. Ile effet ncho oxidation. Moshe, utarudia ma machine kwa. Na inakuwa sa tumeimenya. Ilikuwa na rangi ya fe. Ile rangi tashaji. Sawa hii. Jacket. Inakuwa sa jaune. Ile fenomeni banataya oxidation. Na cha na mwaile mwaile operasyon inafanya saa tatu au saa ine ndio dire ya oxidation. Hapa tunatengeneza chai yenye banataya tenua. Ayer banatengeneza chai yenye iko ver donc c'est quoi na banafata itia hapa kusoti ya hii mashine. Sasa ile pombi inaingia mu mashine na ile rangi ya ver. Itakauka na ile rangi ya ver. Ile chupa siko na pale te ver. Sasa hapa sisi tunatengeneza te noir. Yenye inasubiri operation ya oxidation mwa hii appareil yenye tunataya fermenter. Nafata profiter ku poser question. Kusema mnatengeneza ka te noir. Sasa mwile te mnatoka makalite zingapi? Makalite tutaziona. Makaliti tunaziona sasa hivi. Okay. Sawa. Tuprolonge hapa. Donge mwaya aparai kongui na malisa saa mbili au saa mbili na nusu. Pale ita démarré siku gani? Pale kesho itakuwa marsh. Leo kuliprofite tufanye entretien. Donc chai kisha fermate. Operasyon yenye nafata ni kuikausha sasa. Ile yote ni kitu yenye banataya sechoa. Sasa inakauka mwayena kwa. Unaona hapa? Iko tiyo. Ina kumini. Iko radiateur. Parti moja ya moto ya sechoir. Hii tiyo inakuwa brashi kule nje kuku kitu wanataya chaudière. Ndani tunatokotesha mai. Mai kisha tokota ni ile vapeur yenye tunatuma humu. Kivukuto yenye tunatumikisha inakuwa entre sa 30 sa 50 degré. Sa 30 sa 50 degré. Zoomé, ouais. Na kivukuto yenye inaingia humu, kuke ingie musechoir. Ventilateur. Huyu. Je crois que tunafatana. Donc tukiangie hapa. Thank you.
ndio. Musashwara chai inafanya 35 à 45 minutes. Je dirais à ce charge. Donc, si tu n'as pas de moule, elle a fait pour sortir après 35 à 45 minutes. Ce soir, la semaine qui tout le monde. Ça, ça va quand tu es en guillemets, moule, pas le jeune à choukia. Pour le linchacha. Et parti, qu'est-ce qu'on partage à deux? Et quand il y a vibré. Chena ingia pale na ingari na mai kidogo. Sasa, ile vibration inaacha ile produit isikole kuile linjanja. U ventilateur wa yulu anakree tourbillon mule. Na inafera avase ile particule inaenda atendre kule mbele. Donc kuko ventilateur mpili za yulu na chini pili. Donc hizi za yulu zinakree tourbillon, il y a qu'à faire avancer. Chai moule dans. Tu veux nous cool. Normalement, easy ma fibre. Zisikweza mengi. Sao unafaa izunaje yako. Na hile nafatana gizi mayani bali ilo, bali... Apana bali... Kwekata, kuchambula. Kuchambula. Iko saa sombe kunyumba. Hakuta kamata shina yote, juu na tia mkini. Nekusema triage inafanyoka mkono. Mashine... Mekaniki. Mekaniki. Sasa hapa original ndio penye watu wana prefer sana hapa kwa toa. Ya hapo shaona. Hapa sio le marché. Zaidi sana. Pa kufa iko mapelasio commerciale yake. Iko sok kimayani chiko teketeke. Hii ilitoka wapi? Mutiji. Mumuti. Il toka mumuti. Je crois que je me fais comprendre. Apa banandika pef 1. Peku fanix 1. Iko sa ukule sambri fika kwenye bana. Bana chima. Balibambie bana. Bana chima. Peku plisi. 2, 3 feuilles. Sasa kale kayulu yulu hakata sagika saa kwenye kuna kuwa muti. Kame yote ni chai. Yote ni chai. Na kitu yenye mina waza ongeza. Ukesema usizeke mbio. Na kuwa na bitide ya kukosume chai. Chai na inkia mkosumasu kuma rimada ndretie. Na entretenir mwili mule ndani. Sema nyama mtazeka kambia. Sema vile. Sema vile. Okay. Yote kama. Mimi pao unakuwa na habitude ya kuikosome juu inakuwa kitu ya lazima sana mwili. Plantation kama bibi hapa uwezi kuisalia huku kwa bure. Ya faa tunaidekouvrir sasa. Bon, est-ce que tu n'as pas eu un peu de triaque? Donc, ma condition, sa case, je suis là pour partir. Bien et bien. Dans ma machine, si les années, c'est la saga. C'est que quoi régler mon bail? Quand tu n'as pas ta... Ukeregle mbaye, utapata ipi. Ukeregle mzuri,
iko soba na taya magrade superior na magrade inferior. Wewe peke peke mu macho unaona ah hii grade iko. Zingine tunazirekeire eh kwa matami. Donge anapita ndani ya tami. Na zingine zitabakia yulu. Eh? Okay. Sawa. Hapo utakamata kidogo. Hapa kidogo itapeze plus. Ke kidogo yani utapata hapa. Itakamata hapa. Sasa tunauza jua hii machai kama inaenda ka apare huko kwetu. Inaenda ka mbiro. Facilement nous pouvons mettre 60 kilos dans un sac. Mais avec ça, n'est-ce pas? Ça ne peut pas, vous ne pouvez pas mettre ça dans un sac 60 kilos, impossible. Donc ça sera, c'est plus volumineux, n'est-ce pas? Ça pèse moins que, ça pèse, ça vous pèse. Mais ça ne pèse pas. De sorte que dans les sacs, là où vous mettez ça 60 kilos, ça vous allez mettre seulement peut-être 40 kilos, 45 kilos. Donc ce n'est pas la même chose. Donc terminé. Inatupatia quantité ya chai yenye tutaobtenir après ma opération za usinage. Bele mash ma yani tuingize kwenye inatandikwa kule. Yafa tunaipima. Nilisema 4 kilo et demi ya mayani ya mubichi. Jo praise na jinatosha 1 kilo de thé sec. Donc tukeizine 1000 kilo tutapata environ 120 kilo ya chai ya kukauka. Okay. Sana. Donc la capacité ya ile séchoir donc par heure wakati iko à marche ya fa tuna sécher il est 222 kg. Bon tuna tous mule ndani donc mai na zunguruka kwa hii kwa hichi huko pembeni ni mai mule ndani muko mai nyina tokea kwa wapi. Pompe yenye na tusaidie kwa alimante mai humu. Jwe ya. Mai natoka mai tank. Tunaingiza humu. Kwa sababu chungu kumoto. Chungu kumoto. Inatokota. Ukiacha muda mrefu, mai itapunguka. Sasa wakati mai inapunguka humu, tunaongeza. Iko sawa ni vodo ile. Jwe ile. Tushayarisha, mai iko mule ndani. Sasa wakati inashuka, ufira mezire inashuka. Si tunaongeza. Chungu kumoto hautangoya ikauke njo ongeze mai. Sasa huu ni vodo. Jo mwenye anatu averitire, mai inapunguka. Mwongeze. Donge wakati mai natokota mule. Ni vapere yenye tunategeneza mule. Kusa chungu kumoto. Kwenye ngula. Brita lema mfuniko. Kunakuwa kitu yenye inagonga. Ni ile tunategeneza umu. Sasa mai kisha tokota mzuri. Hapa kuko manometri. Saa imu kuki na tendre. Sasa nkante hapa. Sasa nkante bale hapa. Hapa hivi. Mai mule ndani. Gizi na tokota. Sasa. Hii nini? Hii mkuki. Kisha ter sasa ngate ba. Tunafungula hapa. Hapa hii. Ile vanda. Papeli inapita mwa hii tiyo. Inaenda ter maradiatera. Zenye. Tu
Wakati hatuna mai, hakuna kazi. Kama hatuna kuvua, hakuna mai, kazi. Mm. Tukekosa kuni, hatutatumika. Mm. Tukekosa watu, hatutatumika. Mm-hmm. Donge hamwezi tumikisha. Kila mashine ya paa inachungiwa na moto. Mm. Na mashine yenye inarespekte, inapaswa tumika 500 à 700 journées par an. Mm. Ça veut dire quoi? Izini natumika mchana na usiku. Ndio maana nasema 500 à 700 journées par an. Mm. Zengine siku ni za madratie. C'est bien. Mm-hmm. Pare. Ndio consommation ya nakoma. Pare. Mais à tout le monde, mais wakati kazi tushayanja. Donc gani? Izini ina tourner. Tutaacha kutia kuni tukisha maliza kazi za sechage. Mm-hmm. Eh. Jua tutakosome ni tilimale bwa. Ok. Eh. Vapeur nchu tunatumikisha. Mm. Iko sawa radiateur ya motogari. Mm. Ayo inapoleza moteur. Sasa radiateur ya sechoir ayo ina chofe. Ile kivukutu nchu tunapulizia sasa musechoir. Mm-hmm. Eh. Le kivukutu ya radiateur. Mm-hmm. Eh. Kosa unikala pembeni ya moto na pepela hivi. Mm-hmm. Kivukutu itarudia huku, itaenda kule. Mm-hmm. Eh. Sawa. Mm-hmm. Sawa. Oh, toi, pas boire, yo. Ne fais pas n'importe comment. Ça demande une main d'œuvre bien formée pour cette opération. Parce que nous ne prélevons que seulement les feuilles tendres. Donc ici nous dirons que nous avons prélevé les pécou plus des feuilles tendres. De l'autre côté, nous dirons que nous avons prélevé les bourgeons dormants avec des feuilles tendres. Ici, nous avons prévu les bourgeons dormants avec une feuille tendre. C'est ça, normalement, la formule d'une bonne cueillette. Et pour avoir vraiment des beaux grades après la transformation. Mtazamaji wetu wa leo njoleo, tunafika mwisho wa kipindi kietu ambacho mumetambua kiwanda ya chai hapa Butuhe ni katika ni mashariki mwa DRC katika teritoria ya Beni. Mimi ni mwanampenzi Manzekele kwa niaba ya Leo Njoleo TV.